快点！
Aspetta,
Manu,
假的。
Thank you.
Eddie. Isa, kasih. Aldıra bir yanmayı mı dolaş? Yeah!
bana. Uyanar. Uyuyam. Hadi. Ya. Thank you.
电话给进，我把给他去，好吧。那手机拿不住。给啊，我这有点不太好。谢谢。哎呀，十八子，来。哎，给。
Kocha wana smile tu. Mimi sasa visa za rahisi kabisa. Yes, it's an Italian one. Give me the
Ben öyle.
Jina. Ndugu yako kabisa mtambu. Kwa kipa. Penzi watazamaji.
Kile kinani cha kina babu kinaonekana ki ki. Kile kimchezo. Sasa mzuu au wa mzumugi. Wazumu wao. Kimo chambuzi. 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 Kimo chambuz
No pause.
Ndio upige picha. Upige picha. Ndio upige picha. Sijui. Like yeah. This is good. Ask her. Well, camera in a new one.